mafuta. Mafuta. Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubweri wa afya na unaendelea vizuri kabisa. Mtazamaji, watu wa Mombasa wameamua kumwambia William Samoei Ruto ukweli tena. Watu wa Mombasa wameamua kumreject William Samoei Ruto. Kuna hii video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii sasa hivi, video ambayo inaonesha Ruto akizungumza, watu wa Mombasa wakimwambia mafuta, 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 tunataka mafuta, hatutaki promise zako ambazo unatupromise na hatutawahi kuona zikifanyika. Kwa hivyo wakawa wanasema kwamba tunataka mafuta, sisi tunataka mafuta, tunataka utuambie bei ya vitu itashuka namna gani na sio kutupea promise ambazo haziwezi kutimia. Hii video William Ruto alikuwa live katika mtandao wake wa kijamii wa Facebook, lakini baada ya kuona Wakenya vile wameishia sana katika mitandao, vile wameizungumzia sana, ikafutwa. Hiyo live ilikuwa live katika ukurasa wa kijamii wa Facebook wa Ruto, lakini baadaye akaweza kuifuta kwa sababu ya aibu, lakini pia vile Wakenya waliizungumzia sana. Sasa ukiipita ukurasa wa kijamii wa William Ruto huwezi pata hiyo video, lakini tulikuwa tayari tumeweza kuishika katika ama Wakenya walikuwa tayari wameipata. Nataka tuangalie hiyo video vile watu wa Mombasa wameamua kumreject William Samoei Ruto bila kumuongopa hata kidogo na bila kuentertain promises zingine. Unajua Ruto alikuwa Mombasa tu juzi, miezi mbili tatu imepita. Alikuwa Mombasa, sasa amerudi tena na uongo zingine. Ndio maana wanasema kwamba hatuwezi tukakubali tena. Tunataka bei ya unga, bei ya mafuta ziweze kushuka chini. Nataka tuangalie hiyo video vile William Ruto alikuwa rejected Mombasa, lakini kabla hatujaendelea na kuomba tu mtazamaji uchukue sekondi yako moja ama mbili ujiunge na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification bell. Lakini pia uchukue sekundi moja uweze kulike hii video, lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Nataka kabla hatujaendelea sana tusikilize vile William Samoei Ruto aliwaahidi watu wa Mombasa, jambo ambalo lilifanya waanze kumkemea na kumwambia tunataka mafuta, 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 hatutaki mambo yako ya uongo. Kwanza tusikilize alafu tuendelee. Port hii ya Mombasa, wale wajuaji walikuwa wamepeleka port operation wakapeleka Nairobi. Mombasa waegezaji, mimi hakikisho langu kwenu ni kwamba port ya Mombasa will never be privatized, that you have my word. Lakini port ya Mombasa tutaifanyia investment, tutaleta watu ambao watatusaidia kupanua hiyo port. Badala ya kuwa na TUEs milioni moja, tunataka ifike TUEs milioni tano, milioni nane, ikienda milioni kumi. Na tuhakikisha kwamba iko na efficiency. Na ndio mimi nataka tukubaliane kama watu wa Kenya. We must use the port in Kenya to make sure that we derive economic benefits. We create jobs, we create investment, and we create industries. Ndio nimeuliza watu wa KPA. Ile mambo ilifanyika pale Dongokundu. Hiyo Dongokundu tumezungumzia karibu miaka sijui 20 na haijafanya kazi. Hiyo Dongokundu nimesema kwamba kuna mpango ilifanywa pale. Orodha ya watu imeandikwa mrefu ati ni watu wa Dongokundu. Huyu PO Box Kakamega. Huyu PO Box sijui wapi. Huyu PO Box sijui wapi. Wewe kama PO Box yako ni Kakamega, wewe unafanya nini Dongokundu? Kama sijui kama tunaelewana. Kama wewe PO Box yako ni Eldoret, unafanya nini Kakamega? Ama PO Box Nairobi, wewe unafanya nini Dongokundu? Ndio nimesema hiyo list ambayo iliandikwa, hiyo list tunaifutilia mbali, tunaenda pale kuhesabu wale watu wanaishi Dongokundu, hao ndio tutawalipa. Wale wakora wengine wote watoke. Ninyi mnanielewa? Nani si mnajua vile nimesema? Na mimi sipingani na mtu. Wale wakora, wafisadi, wezi, maland grabber, mambo yao ni matatu. Finish. Tumeelewana watu wa Mombasa? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunazungukana ati kuna mtu mmoja msikie hii. Kenya hii iko na maajabu, my friends. Ati kuna mtu ameandika kwa hiyo report ati oh, mimi nilikuwa na mzinga wa nyuki. Sasa hii mzinga wa nyuki mnifanyie hesabu.
ningepata asali kwa miaka 20. Sasa tupige hesabu, imepigwa hesabu ati hiyo mzinga ya nyuki imelipwa 1100. Ah, bwana. Sasa wewe ulijuaje kwanza kutakuwa na nyuki ndani ya hiyo mzinga? Hii ni upuzi. So, tafadhali tukubaliane. Tuko pamoja? So, we are going to make sure that we compensate only people who truly live in Dongokundu. Wale watu wengine wote ambao hawana haja na Dongokundu waende mbali, so that we can move it fast. Na hiyo kazi mimi nataka nimalize in the next 2 months. Tumemaliza hiyo kazi January, tunaanza kujenga mambo ya Dongokundu. We don't want to quarrel with people. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu. Mnasema tusukume hii kazi iende mbele ama mnataka tukae naye tu hivi hivi? Munisikize pia. Niwaahidi ya kwamba hii barabara yenu ya kutoka hapa Nyali. Maji huyo ni William Samoei Arap Ruto. Umemsikiliza mambo mengi ambayo bado anazidi kuahidi watu wa Mombasa, na uzuri ni kwamba sasa hivi wa Kenya sio kama kitambo. Wa Kenya sasa hivi kuwadanganya inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hata hiyo video aliifuta, lakini si unaona wa Kenya walipata. Kwa hivyo sasa hivi kudanganya wa Kenya wakati kuna mitandao ya kijamii, kuna kila kitu, inakuwa ni vigumu sana, na ndio maana hii ni mwanzo tu. Tungojea mtazamaji, tutaona mambo mengi sana. Utaona William Ruto kuanzia sasa hivi mahali ambapo atakuwa anaenda kuwadanganya watu, watakuwa wanamwambia hapana. Sasa hapa umedudanganya sana, na tunajua kwamba uwezi ukatimiza, kwa sababu Wakenya wamejua sasa kumbe wasipomwambia William Samoei Ruto wazi kwamba aache kuwadanganya, atawapea promises mpaka 2027. Alafu ndio 2026 sasa aanze kuambia kwamba mkinachagua tena 2027 nitawafanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo ndio sababu ambayo unaona sasa hivi wa Kenya wamekuwa na ujanja na wameanza kumconfront William Samoei Ruto live na kumwambia kwamba hapana, hapa umedudanganya. Hapa kwanza sukisha bei ya vitu, alafu ndio utupee zile promises zingine, kwa sababu umetupea promises. Sasa hivi ni mwaka moja na nusu. Juzi alikuwa Mombasa tu hapo. Akasema kwamba vijana sijui 1000 watapata kazi. Sasa amerudi tena Mombasa, na hiyo kazi ambayo aliahidi wa vijana bado hawajapata. Unaona mtazamaji? Kwa hivyo sehemu zingine tu kama Mlima Kenya sasa hivi unaona wameanza kujua kwamba William Ruto atatu promise mpaka 2027. Ndio maana unaona William Ruto sasa hivi hata akienda Mlima Kenya utapata kwamba ni watu wachache sana ambao wanajitokeza. Kwa sababu nani ambaye atataka kusikiliza uongo kila wakati? Unajua kuna kitu kimbaya kama kupewa op ya kitu ambacho hautawahi kupata. Mtu akwambie nitakununulia gari na unajua tu kabisa hata wewe kununulia. Hiyo hope ni mbaya sana, na ndio William Ruto anaendelea kupea wa Kenya. Sijui tutafanya hivi, tutapunguza bei ya hii, tutatoa tax kwa hii, tutafanya hivi. Kesho unasikia Ruto ameongeza tax kwa kitu fulani. Maisha yanazidi kupanda juu tena zaidi. Tukiwa na Rais Asla ambaye Wakenya wengi walikuwa wanamuamini kwamba huyu Asla atabadilisha Kenya, atabadilisha maasla. Lakini uniambie sasa hivi watu ambao wanalia zaidi ni watu wa bodaboda, watu wa mama mboga, au aslas ndio wanaumia zaidi sasa hivi. Kwa hivyo ndio maana unaona William Samoei Ruto akienda mahali kama Mombasa, watu wanamreject kabisa. Akienda sehemu zingine, naamini kwamba sasa hivi watu wataanza kureject William Ruto, kwa sababu wanajua kwamba wakimwacha tu ataendelea hivyo mpaka 2027. Ataendelea na promises mpaka 2027. Lakini hiyo ni maoni yangu kwa mtazamaji wangu, na ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jitan Daily Politics kwa habari zaidi. Kwa sasa, bye bye.